katika video hii tunajadili jinsi afya yakili inavyoathiri mahusiano na jinsi ya kudumisha mahusiano yenye afya utajifunza na kutambua ishara za matatizo ya afya yakili mbinu za kuwasiliana na njia za kusaidiana ndani ya mahusiano kwa habari zaidi na msaada subscribe katika chaneli yetu na notification bell ili kuendelea kupata video zijazo uhusiano kati ya afya akili na mahusiano afya akili na mahusiano yanahusiana kwa karibu sana afya akili inaweza kuathiri jinsi mtu anavyohusiana na watu wengine na mahusiano yako yanaweza kuathiriwa na afya yako ya akili mahusiano yenye afya yanaweza kusaidia kuboresha afya akili wakati mahusiano yenye matatizo yanaweza kuongeza msongo wa mawazo depression na kuvunja mahusiano mahusiano jinsi afya akili inavyoweza kuathiri depression mtu mwenye depressien anaweza kupoteza hamu ya kuwasiliana na kushirikiana katika shughuli za pamoja mtu anaweza kujitenga au kuwa nahisi, kujikata, tama, na hisia za kujikataa kukata tamaa na anaweza kuathiri mawasiliano na kuathiri mawasiliano huku kunapelekea kupoteza mahusiano wasiwasi mtu mwenye hali ya anxiety wasiwasi au stress mtu huyu anaweza kusababisha kuogopa kushirikiana na watu wengine Kushindo kuzungumza wazi au kuwa na hofu ya kukataliwa mtu anaweza kawa na wasiwasi hata wasi ya kujiexpress ndani ya mahusiano kushindwa kujiexpress na kujieleza katika mahusiano kunaweza kupelekea kushindwa kufikisha ujumbe wako na kushindwa kuelewana trauma au post -traumatic stress disorder. matukio mabaya mtu ambayo amepitia yanaweza kuathiri jinsi yanavyoshughulikia migogoro au jinsi anavyojibu wakati wa shida kulingana na jinsi mtu trauma aliopitia ukute mtu amepitia trauma ya mahusiano katika wazazi wake mtu amepitia wa trauma au majanga ya kupotelewa na mzazi au mtu amepitia trauma ya kushuhudia wazazi wake wakitengana au wazazi wake wakisababishana maafa na maumivu mtu mwenye trauma inaweza ikampelekea kuwa na hali ya kusababisha tena trauma katika mahusiano yanayofuata mtu mwenye stress au msongo wa mawazo wa muda mrefu anaweza kusababisha hasira uchovu ukosefu wa uvumilivu mambo ambayo yanaweza kuathiri mahusiano yako ashumu uko katika mahusiano na ndugu jamaa rafiki au mahusiano na mweza mke au mume kuwa na stress kunaweza kusababisha wewe kuwa unajibu vibaya muda wote kuwa ni mtu wa hasira jinsi ya kudumisha mahusiano kwenye afya kuwasiliana kwa ufanisi jitaidi huo unawasiliana na unaongea kwa uwazi kwa uaminifu kuhusiana na hisia zako na kile unachopitia sikiliza kwa umakini bila kuhukumu mwenzako wakati anaongea jieleze hisia zako eleza kwa nini una wasiwasi kwa nini una stress kwa nini una depression na mwenzio ili aweze kusaidia usimfiche mwenzio jambo kama hili usimfiche mwenzio kwamba una shida yyote inayohusiana na, na afya ya kile kwani kwa, kwa kumfahamisha kunaweza kusaidia wewe toa msaada wa kina na ushirikiano katika changamoto za kila siku kwa mwenzio elewa kwamba kila mtu anapitia hali tofauti na kuwa mvumilivu na mwenzio ukiwa na mwenzio amekukwaza wewe usikwazike zaidi kama mwenzio amekasirika usikasirike zaidi kupanda juu weka mipaka na kusaihisha matatizo weka mipaka ya wazi kuhusu kile unachokubaliana na usichokubaliana katika mahusiano tinashughulikia matatizo mara tu yanapotokea badala ya kuyafumbia macho weka mipaka usilazimike kufanya au kufanyishwa kitu ambacho hautaki yamkini ndani ya, ya mahusiano mwenziwa anapenda kutumia pesa zaidi kupita kiasi na wewe pesa hizo hauna hivyo unalazimika kukopa kuingia kwenye madeni kuingia kwenye stress tafuta msaada wa ukiona una hali yoyote ukiona unapitia changamoto yote ya mahusiano jitahidi kutafuta watu wa karibu kuwaelezea na kuona namna gani wanakusaidia ishara ya matatizo ya afya akili katika mahusiano kupungua kwa mawasiliano watu ambao wanapitia matatizo ya afya akili katika mahusiano yao huwa wanapunguza mawasiliano unakuta kuwasiliana hawaongei kukosa hamu ya kutumia muda pamoja kuongezeka kwa migogoro na mabishano ndani ya mahusiano na na kujitenga na kujifungia hata kupoteza furaha na amani katika mahusiano na kupoteza kabisa hamu ya tendo, ndoa. Jinsi ya akili jitahidi na wewe jshushe toa msaada wa kihisia kwa mwinzio jali afya yake na afya yako pia vile vile jihusishe katika shughuli za pamoja jitahidi mjihusishe katika shughuli za pamoja za kijamii kujihusisha kwenye shughuli za kifamilia na kiukoo kwa ujuma ndani ya video hii nimeelezea mambo yanayohusiana na afya akili na hali ya mahusiano karibu subscribe katika chaneli yetu hii ili uendelee kupata video nyingi zaidi zinazohusiana za na afya ya akili karibu tizame video zetu hii zinazofuata ambazo zinaozungumzia masuala ya afya ya akili karibu